Karibu sana katika channel ya kupendo ya Mapro Media. Kama bado hauji subscribe, usisahau kubonyeza subscription button, alafu bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa tunapotia video zetu. Nimekusogezea video inayomuonyesha msanii na chawa wa Diamond Platnumz, Baba Levo, akiwa anasafiri kuelekea Dubai. Sasa katika safari hiyo bwana, Baba Levo kama unavyojua haishiwi vituko. Ni mwendo wa vituko, mwanzo mwisho, mwanzo mwenga. Sasa nimekuwekea video hii upate kuangalia ni namna gani Baba Levo alipokuwa akiwachekesha watu na kuvunja mbavu ndani ya ndege. Ila usisahau kusubscribe, hii ni Mapro Media. Tazama na ufurahi na video hii. Hapa ndio sehemu pekee ambapo unaenda kukutana na wahudumu walionyoka. Kwa mkajionee maajabu ya Musa. Kumbuka naelekea Dubai. How are you? You look so nice. That is a very nice girl. Hi. Eh? What? You make them totally good, son. Mr. Chipando, it's me. What is your brother? You're going to meet Chipando. So it's on the other side, sir. What? What is your name? My name is Orsolia. Orsolia, name Zuri Jamal. Seventeen is there. Yeah. Okay. F cool it in shot. Number yangu ya bahati 17. Why not? Baba, hapa ni mazito. Hapa nitaangalia nje mpaka nafika Dubai. Toa macho. Nitatoa macho mpaka nafika Dubai, mwanzo mwisho mpela mpela. Ni kuangalia hapa majiji yote ambayo tutayapita. So, I'm so happy. Habibi, come to Dubai. Habibi, come to Dubai. So, very nice. Ebali, vipi ndugu? Sasa mambo vipi? Wewe unaelekea Dubai? Ah. Ndugu yako wewe bana. Ah, wewe umepoteza fuko.